Kama rangi inapata ukungu na fungus, na plaster zinabanduka na kupukutika, suluhisho ni tindua na ondoa plaster iliyopo mpaka kwenye tofali. Safisha vizuri eneo lilotinduliwa kwa brushi kuondoa vumbi. Tikisa vizuri dumu lenye bidhaa ya Sikaguard 905W. Mimina kwenye chombo cha kupulizia na upulizie kwenye ukuta. Unaweza pia ukatumia brushi kupaka Sikaguard 905W. Dumu la lita 5 linaweza kutosha mita za mraba 20 mpaka 25. Paka mpako wa pili baada ya masaa 4 kwa matokeo bora zaidi. Subiri baada ya masaa 24 kurudishia plaster mpya. Katika mchanganyo wako wa plaster mpya, tumia Sikalite na Sikalatex. Mfuko mmoja wa saruji utachanganywa na mfuko mmoja wa Sikalite wa kilo moja na ndoo 5 za mchanga. Changanya vizuri mchanganyiko wako mkavu. Kisha tikisa vizuri chupa yenye bidhaa ya Sikalatex na changanyia kwenye mchanganyiko wako ukiongeza maji taratibu kupata mchanganyiko bora. Tumia mchanganyiko wako kuchapia plaster. Mchanganyiko huu unaweza kutumika kwenye ukuta mpya au kwenye kufanya marekebisho. Mfuko mmoja wa Sikalite wa kilo moja na dumu la lita moja la Sikalatex inaweza kutumika kwenye eneo la mita za mraba 7 mpaka 10.